navipenda vitu vyote vilivyomo. Wala ukichuki kitu, wala ukichuki chochote ulichokiumba. Wala ukichuki kitu, wala ukichuki chochote ulichokiumba. Kanisa ametupatia vipindi mbalimbali vya liturujia. Vipindi hivi vinatusaidia katika tafakari yetu, katika kumfahamu Mwenyezi Mungu kwa undani, na hivyo kutusaidia kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Vipindi vya liturujia ni vingi, ni kadhaa. Mfano, tunaanza mwaka wa kanisa wa liturujia na kipindi cha majilio, fuatiwa na kipindi cha Krismasi, kuzaliwa Bwana. Baada ya hapo, kipindi cha kawaida, ambacho kwa mfano sasa hivi tupo kwenye kipindi cha kawaida. Lakini baada ya hapo kinafuatiwa na kipindi cha Kwaresma. Baada ya kipindi cha Kwaresma kinafuata kipindi cha Pasaka. Baada ya kipindi cha Pasaka, kipindi cha kawaida, na kipindi cha kawaida sasa tunaanza tena mwaka mwingine, kipindi cha majilio. Tafakari hii inalenga Jumatano ya Majivu. Jumatano ya Majivu
kwa mwaka huu 2020 itakuwa tarehe 26 mwezi wa pili 2020. Niwakaribishe sana kwa tafakari ya neno la Mungu. Tunapoanza mfungo mtakatifu wa Kwaresma, tukianza na hii Jumatano ya Majivu. Somo la kitabu cha Nabii Yoeli, sura ya pili, aya ya 12 hadi aya ya 18. Lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu. Kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya. Ni nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake, na sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu? Pigeni tarumbeta katika Sayuni, takaseni saumu, kusanyeni kusanyiko kuu, kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto na hao wanyonyao maziwa. Bwana arusi na atoke chumbani mwake, na bibi arusi katika hema yake. Hao makuhani wa hudumu wa Bwana na walie kati ya patakatifu na madhabahu, na waseme, uachilie watu wako, e Bwana, wala usiutoe urithi wako upate aibu, hata mataifa watawale juu yao. Kwani waseme kati ya watu, yuko wapi Mungu wao? Hapo ndipo Bwana alipoona wivu kwa ajili ya nchi yake, akawahurumia watu wake. Neno la Bwana. Mimi makosa
pesa yangu na dhambi yangu imbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Mi gusto.
Tusikilize injili inayotoka injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya kwanza mpaka ya 6 na aya ya 16 mpaka ya 18. Mathayo sura ya 6 aya ya kwanza mpaka ya 6 na aya ya 16 mpaka ya 18. Siku zile Yesu aliwaambia wafuasi wake, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amin nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, kipindi cha Kwaresma ni cha muhimu sana. Tafakari ya leo nitaangalia sehemu ya kwanza, tutafakari kwa pamoja juu ya Jumatano ya Majivu na kipindi cha Kwaresma. Na sehemu ya pili tupitie tafakari ya masomo yetu tuliyoyasikia. Kimsingi, Jumatano ya Majivu ni mwanzo wa kipindi cha Kwaresma katika kanisa. Na kwa mwaka huu ni tarehe 26 mwezi wa 2020. Ni kipindi ambapo tunaanza safari ya siku 40 za kipindi cha Kwaresma, tukitafakari kwa undani jinsi Mwenyezi Mungu alivyotupenda na alivyojifunua kwetu mpaka kufa msalabani. Pale msalabani alikufa kifo cha aibu. Kumbe kanisa linatupatia kipindi hiki ili tuweze kutafakari mienendo yetu, maisha yetu ya kiroho na kimwili yakoje mbele ya Mwenyezi Mungu. Kipindi cha kujiandaa ili tunapokuja kuadhimisha sikukuu ya Pasaka, maana yake kufa na kufuka Bwana wetu Yesu Kristo, tuwe tumejisafisha kiroho. Mahusiano yetu na Mungu, vile vile mahusiano yetu na wenzetu, yawe tayari. Kumbe ni kipindi cha neema tunacholetewa na Mama Kanisa, tujiandae. Na kwa nini tunaanza kipindi hiki kwa Pakwa Majivu? Majivu huwa yanabarikiwa na padre kwenye misa ya Jumatano ya Majivu, na baada ya hapo basi padre anawapaka watu majivu hayo kwenye paji la uso. Majivu ni ishara ya majuto, na utaonya kwenye Agano la Kale watu wengi walipokuwa wanafanya majuto walijipaka majivu. Unaweza ukasoma kitabu cha Esta sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Yeremia pia si unaweza ukasoma sura ya 6 mstari wa 26 na kadhalika. Ni alama ya toba. Na majivu haya tunapaka kwenye paji la uso kutusaidia kutafakari na kutukumbusha kwamba sisi ni mavumbi na mavumbini tutarudi. Maneno ambayo padre anayatumia anapotupaka majivu: wewe ni uvumbi na uvumbini utarudi. Au anaweza akatumia maneno mengine, tubuni na kuiamini injili.
Sasa kwa nini majivu tunayapaka kwenye paji la uso pengine yasipakwe sehemu nyingine ya mwili? Ni wazi sababu mojawapo ya kwanza yanapopakwa kwenye paji la uso yanatukumbusha ile ishara ya msalaba iliyochorwa kwenye paji la uso wakati wa ubatizo wetu, kutukumbusha ahadi zile tulizoziweka. Lakini vile vile ishara ya msalaba usoni ni kwamba sisi tupo chini yake yeye Yesu mwenyewe ambaye alikufa msalabani kwa ajili yetu sisi. Kumbe maneno haya ambayo padre anayatamka au mtu anayepakwa majivu anayatamka anapompaka mtu mwamini kwenye paji la uso ni kwamba tubona kuiamini injili. Tutubu, tumrudie Mwenyezi Mungu na injili ambayo ni neno la Mungu tuliamini na tuliishi katika maisha yetu. Lakini hata yale maneno mengine, kumbuka kwamba wewe ni uvumbini na uvumbini utarudi. Ni kwamba sisi binadamu tumeumbwa kweli kutoka mavumbini kama tunavyosoma kutoka kwenye Biblia, lakini siku moja tutarudi kwa mavumbi, tutarudi udongoni kule tulikotoka. Majivu haya ni kisakramenti. Majivu haya huwa yanatokana na matawi yaliyotumika wakati wa Jumapili ya matawi mwaka uliotangulia. Matawi yale huwa yanachomwa halafu yanabarikiwa na padre, ndio basi tunapakwa kwenye paji la uso. Sasa ndugu zangu, tunapoendelea na kipindi cha Kwaresma hiki, tujitahidi kiwe cha neema na baraka kwetu. Sehemu hii ya pili tufanye tafakari juu ya masomo tuliyosikia. Somo la kwanza tumesikia kutoka Yoeli sura ya pili mstari wa 12 mpaka 18. Nabii Yoeli anawaambia Waisraeli na anakuambia wewe na mimi kwamba rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ni mwenye neema amejaa huruma. Kipindi hiki sio cha kujionyesha kwa nje. Kurarua mavazi yetu maana yake kuonyesha alama ya nje kwamba tunamrudia Bwana. Ni ndani ya moyo, mioyo yetu ndio tuirarue, mioyo yetu iwe mikunjufu. Kama tulikuwa na shida mbalimbali za dhambi, mioyo yetu inatukwaza, tunatenda maovu moyoni, tuna mioyo ambayo si mikunjufu mbele ya Mwenyezi Mungu, hiyo ndio mioyo tuirarue na kumrudia Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma. Kama tukiamua kweli kwa moyo wa dhati kwamba tunamrudia, tunairarua mioyo yenu, daima anatupokea. Tukitumie kipindi cha Kwaresma hiki kadri ya ushauri kutoka nabii Yoeli, tumrudie Mwenyezi Mungu, mioyo yetu ibadilike iwe karibu naye. Na somo la pili tulilosikia kutoka waraka wa pili wa mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 5 mstari wa 20 mpaka sura ya 6 mstari wa 2. Maneno haya ya msingi kwangu tunapotafakari kwamba tujipatanishe na Mungu wakati uliokubali kanisa sasa. Tusisubiri kwamba nitajipatanisha na Mungu, nitamrudia Mungu mwaka kesho, mwezi ujao, au mimi ni kijana nitamrudia Mwenyezi Mungu na kujipatanisha naye nitakapokuwa mtu mzima. Ni nani ajuaye ya kesho? Hakuna ajuaye ya kesho. Kumbe wakati uliokubali kanisa sasa, tusisubiri kesho. Twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanisho na Mungu. Mtume Paulo anaandika, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu. Yesu hakuwa na dhambi, ila alikufa kwa ajili yetu. Na Mtume Paulo anasema wakati uliokubali kanisa sasa, na nalikusikia siku ya wokovu nilikusaidia, tazama wakati wa wokovu ndio sasa, tazama siku ya wokovu sasa. Tuitumie siku hii, tusisubiri kesho. Kila siku, kila dakika, tujizidi kujipatanisha na Mungu kwa kipindi cha Kwaresma. Somo la injili tulilosikia kutoka Mathayo 6, Yesu anaanza anaongelea mambo matatu. La kwanza kwamba tuwe makini tusifanye wema wetu mbele za watu kujionesha. Pengine tunajisahau, tunatenda wema ili watu wengine watuone, watusifu na kadhalika. Ndio maana pengine mtu mwingine anaweza kusema lazima nionyeshe kwenye TV, au watu wanione nimetoa msaada, au watu wanione nimefanya kitu fulani cha wema kwa mtu. Hapana, huo ni kama unafiki.
Yesu anatufundisha tunapofanya wema, basi si lazima tujionyeshe. Na huo ndio moyo wa unyenyekevu. Kumbe katika kipindi hiki tunalipwa kutenda mema, sio kwa kujionyesha, bali kutoka ndani kama sehemu yetu ya toba na kumrudia Mungu. Lakini cha pili, Yesu anaongelea kuhusu sala. Anasema tunaposali sala zetu, basi tuingie kwenye chumba chetu cha ndani. Sio lazima tuonekane au kusema maneno mengi. Wakati ule, wakati wa Yesu, Wayahudi walikuwa na nyumba, lakini kwa ndani kulikuwa na kachumba kingine kadogo ambao waliweka kama vitu fulani fulani. Wakati Yesu anaongea maneno haya, alipoongea walimuelewa kwamba mtu anapotaka kusali aingie chumba cha ndani, kale kachumba kadogo ambao kalikuwa ni kama kasto, kwa sababu chumba kingine, kwa sababu alikuwa naishi watu wengi kama sebuleni, pengine mtu asingeweza kusali vizuri. Yesu aliwaambia waingie chumba cha ndani wasali vizuri kwa wakati ule wa Yesu. Lakini Yesu ana maana zaidi ya hicho chumba. Chumba chako cha ndani ni moyo wako. Ingia ndani, jitafakari. Lakini zaidi pia, chumba chetu cha ndani ambacho hakina vurugu na nini, tunaposali tutafute mahali ambapo pametulia, ndipo tutaweza kuongea vizuri na Mwenyezi Mungu. Pengine kwenye vurugu na kadhalika hatuwezi tukasali vizuri. Lakini kitu kingine Yesu anachokifundisha ni kuhusu sadaka. Tunapotoa sadaka, amesema si lazima watu wajue. Sadaka yetu tuitoe, sio kujionesha. Yesu anatufundisha mambo ya msingi sana katika kipindi cha Kwaresima. Kwa kumalizia, niseme kwamba hiki ni kipindi cha neema na baraka. Hebu kweli tufunge, na Jumatano ya Majivu tunaambiwa kadiamu za kanisa ufunge siku ya Jumatano. Tufunge, tusile chakula, labda wazee sana na watoto au wagonjwa. Lakini kitu kingine cha muhimu pia kipindi cha Kwaresima ni kualike tutende mema. Tuache vitu ambavyo pengine si vya lazima, vya anasa. Tuwe watu wa sala, tumrudie Mwenyezi Mungu. Tuwasaidie watu, tutende mema. Hayo ndiyo Mwenyezi Mungu anayataka tuyafanye kipindi cha Pasaka. Nikutakie kipindi kizuri cha neema na baraka hiki cha Kwaresima. Tuombeane ili sote tufanye toba ya kweli. Wapendwa taifa la Mungu, naendelea kuwakumbusha kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Mwisho kabisa, kama utaguswa kuchangia huduma hii, unaweza kutuma sadaka yako kupitia namba zinazoonekana katika screen yako. Mungu akubariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.